Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Leonard Minja. Mitandao yote ya kijamii natumia Leonard Minja. Ukifika pale utakutana na video kama hizi na nyingine nyingi na bado nyingi zinakuja. Kila siku nawafundishaga wadogo zangu, lakini sasa nimeamua kuwafundisha wengi kwa ujumla pamoja, ikiwemo na wewe pia. Karibu sana. Leo tutajifunza jinsi ya kuitoa password. Tumeweka password kwenye simu, unataka uitoe pabaki bila password. Kama nilivyoongea siku za nyuma, password ni mchanganyiko wa herufi na namba zinazokuwepo kwa pamoja. Ila pin ni namba peke yake. Pattern ni unachora kawaida. Unaingia hapa kwenye setting ya simu. Unashuka chini, unaangalia neno security. Unaingia hapa kwenye security. Baada ya hapo unapandisha tena juu, unaangalia screen lock. Unabonyeza kwenye screen lock. Baada ya hapo sisi password yetu tunatumia Leonard. Hapa ni Leonard. Baada ya hapo tunabonyeza next. Itakwambia uchague. Sasa sisi hatutaki ikae chochote, tunataka tu tukiswipe basi iweze kufunguka. Tunaingia hapa kwenye swipe, alafu tunakubali kuiremove password yetu. Baada ya hapo tunaweka lock yetu. Ukiitoa lock hapa, ukiswipe tu hivi basi itatoka moja kwa moja. Asante sana kwa kuangalia video hii. Subscribe hapo chini, usisite kulike. Tunaanza na video ndogo ndogo kuelekea video kubwa zote tutakuja. Karibu sana, wahi kusubscribe ili uweze kuzipata video hizi kwa haraka zaidi.